Kule upande wa pili wanasema hivi: nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura. Lakini mwanako wetu lake moja tu. Njo tucheze mwanako msikwa singeli. Njo tucheze we mama msikwa singeli. Story zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya mwanako wetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo. Tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo. Usikose kufuatilia kipindi hiki Mwana Kwetu kitakachokujia hivi punde kupitia runinga ya kijanja Island TV. Island TV. Jione utofauti.